Unajua sahii tunasema tufunguliwe economy. Si ati tunafunguliwa ati sababu tunapenda kazi kama wanaume. Ni ile umekaa nyumbani umezoeana na bibi, haujai mjua, hajai kujua, ameanza kuona mahala mengine kwa kwako. Mnajuana vibaya, anaweza kuchora, unaweza kumchora. Wanaume kila siku tunabadilisha password. Tusongeshewe hii masaa na uhuru irudi mahali ilikuwa, kwa wanaume wanarudi kwa giza. Sai mwanaume mwenye yako kwa nyumba, yeye ndiye amefanywa kila kitu. Wewe umekuwa mwalimu, wewe ndio plumber, wewe ndio electrician, wewe ndio mtu wa gas. Tufunguliwe tungangane na hii corona. Kwani tumeishi na gonori aje?